kuingilia chamba ya watu mamilioni hapa. Timo ngiarita mimi kama nilikuwa na deni ni wake yana. Ama tirikari ekuje kwangu kwa goma. Wachukue mimi mosikiaga mimi nimehamishwa kwa sababu naoa watu ya tirikari pure. Kaito ya Cherang’any, mashamba ya Cherang’any imekuwa tayari. Akuje apeane. Na kama hana nafasi, kuzoba hiyo siasa imeanza. Kama hana nafasi, atumanishie matitle, watu wapenda title. Kwa vile alikuambia wakati mwingine atakuja, hakukuja. Sio? Sasa naomba kama hawezi kuja hapa karibuni, atume maofisa. Iko siyazi wa nini? Yeah. Washangu wa lands, yeah. Alete matitle. Yeah. Na sisi tumuombea Mungu na tumsupport kama Uhuru Kenyatta. Yeah.